Sweet na Mauchi ya mashariki mwa msitu wa Mau baada ya makabiliano baina ya jamii mbili yaliyosababisha vifo na uharibifu wa mali. Baadhi ya washukiwa wakiwemo naibu spika wa bunge la kaunti ya Nakuru Samuel Tonui walitiwa mbaroni na kushtakiwa kwa kudaiwa kuchochea ghasia hizo. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Ivan Sasiba ambaye yuko katika kijiji cha Nesweet kutathmini hali ilivyo kwa sasa. Ivan Sasiba, je, hali ni tulivu ama wakati kesi inapotarajiwa kuendelea bado kuna wasiwasi miongoni mwa wananchi? Hali imeanza kuwa tulivu katika maeneo haya yote. Tumeweza kutembelea maeneo tofauti tofauti yakiwemo upande sehemu za Ndosho au upande wa Nesweet, na pia tukatoka tukaingilia upande wa Saigon ambapo hali tulivu imeanza kurejelea, wananchi wakiweza kurudi katika maisha yao kila mara. Na tuseme kwamba hii leo pia watu sita wameweza kufikishwa mahakamani mjini Molo ambapo wameshtakiwa kuhusiana na machafuko haya ambayo yamekuwa yamedumu kwa siku 4 sasa. Na tuseme kwamba hapo jana vile ulivyosema dhahiri kwamba wale waliopelekwa miongoni mwao kwa mahakamani ni mwakilishi wa wodi wa eneo hili anayejulikana ka Joseph Samuel Tonui pamoja na naibu chifu wa sehemu ya Nesweet pia kipelekwa kotini jana, na leo watu sita wameweza kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka miongoni mwao ikiwemo yale ya uchochozi. Na moja kwa moja tutaweza kujiunga na wananchi wa eneo hii waweze kutuambia pengine hali vipi na hasa wale wanao baadhi wameanza kurejelea maisha yao ya kila mara. Tukianza tu kwa jina, kwa kujitambulisha, tuambie pengine hali iko vipi kwa sasa hivi. Kwa majina naitwa Christopher Kipkones, mkaaji wa Nesweet katika sub county ya Njoro na Kuru County. Kwa sasa hivi hali ya utulifu, serikali wameweka mikakati mzuri, ulinzi ya kutosha tumewekewa na hakuna matatizo zote. Shule zimeanza kurejea vizuri ingawa hawajaingia mashule kwa njia ya hali ya kujaa katika vile vile shule inakuwa ikiendelea. Na tuambie pengine kwa njia yote ile umeona kuwepo sheria ya kuweka kwa ya kudhibiti sema shughuli zenu hasa kutembea masaa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kileta matunda yote? Kusema kweli siku ya Ijumaa kuna huyu regional coordinator alikuja akazungumzia wananchi wote tukufu kutoka Nesweet location na akatupatia masaa akasema kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi haitakikani mtu yote kutembea barabarani, ukishikwa unapelekwa kotini na kustakiwa. Pia tutaweza kusikia sauti angalau ya mtu mwingine mmoja, utuambie tu kianza kwa jina, hali vipi sasa hivi, usalama umeweza kurejelea na biashara mnafanya? Kurejea, watu wanafanya biashara kutoka sehemu zote, tuko Nesweet, tuko na kabila yote, kabila 43, lakini hali ya biashara imeanza kurejea. Hata wenye wananua mkoro wanaanza kununua mkoro, wengine wananua mboga, wenye walikuwa wanafanya biashara ya kununua kuku watu wanaendelea, wenye walikuwa wanafanya biashara ya kununua ng'ombe. Tumeshukuru kwa sababu mkuu wa wilaya ya Nakuru ameanza kuleta amani na hata maafisa wenye wako huko wamedumisha amani. Kwa hivyo tunaendelea kuambia serikali waundumisha amani kabisa, tunataka amani kabisa. Nimrod na Mashirima Kapombe, vile mlivyosikia ni kwamba hali si mbaya, hali nzuri huku hivi mahali ya niseme utulivu umeweza kurejea eneo hili na kuhakikisha kwamba maisha wale waliopoteza tu tuseme tu kwamba walikuwa 8 na wale waliopata majeraha walioathirika kutokana na shambulizi hilo, niseme kwamba mapigano baina ya jamii hizo mbili walikuwa watu 15 wakiweza kutibiwa katika hospitali ya Rufaa ya Nakuru na kuweza wengine bado wanazidi kupokea matibabu katika hospitali hiyo, wengine wamepewa ruhusa na wameweza kurejea nyumbani. Na tuseme katika taarifa zetu za hapo baadaye tutaweza kumpa pengine mtazamaji wetu zile picha za wale waliokuwa kotini hapa awali wakijibu mashtaka ya kutokana na zile ghasia, niseme kwamba hali mbovu iliyokuwa katika eneo hili. Tutazidi kukupasha yale yanayojiri kutoka upande huku. Kwako studio, mimi ni Evan Zasiba. Na asante sana Evan Zasiba hapo kutoka Njoro. Nadhani pia afueni kuwa hali ya utulivu imerejea, lakini pia tungependa kuona pia serikali itachukua hatua gani hasa kuwapatia wale ambao nyumba zao zilichomwa na mambo kama hayo kuweza kupata tu makao mbadala. Na nafikiri kwa upande mmoja au mwingine tuseme tu kwa sauti moja kwamba wamepuuzwa. Maanake ikiwa watu wamefurushwa makao hawezi kurudi makao na lala katika mahema wiki ya pili ama ya tatu, sasa hivi magodoro yamelowa maji kama alivyotuambia mwanahabari wetu Steven Leto wiki iliyopita, si hali ambayo inatazamiwa kuendelea kuwa. Na
Kinachoshangaza sijasikia viongozi wengi wakizungumzia swala hili. Nafikiri pengine kuna mengine mengi wanaona ni muhimu kushinda swala hili. Naam, bila shaka ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia haswa mahakamani ambapo kuna wale washukiwa ambao